Mzee wa TMK. Naona leo mmeamua kuja kumsupport Nandi. Ndani ya Nandi Festival. Yeah. Bwana Sanecha, umejisikiaje leo kuperform kwenye jukwaa la Nandi Festival? Najisikia vizuri, ndio maana unaona na furaha. Niko vizuri. Yeah. Vibe la kutosha. Vibe la kutosha. Unamzungumziaje Nandi kwa kufanya jambo kubwa kama hili kama mtoto wa kike? Yaani cha kwanza kabisa ana CV, ana mvuto kwanza mkali. Mtoto mwenyewe mkali. Kuimba nyimbo zake kali. Anatazama kiukali. Anaweza. Una nyimbo yoyote ya Nandi ambayo unaweza unaijua wewe labda? Ya Nandi yoyote ile? Kwa kweli. Unataka nikwambiaje? Nataka uniambie nyimbo yote ya Nandi ambayo unaijua wewe na kukosha sana. Nyimbo gani kwa Nandi? Nyimbo zake zote kali bwana. Mimi sitaki kuimba kitu chochote. Zote kali. Unaikubali sana? Zote kali. Zote kali. Zote nazikubali. Sanecha, unakumbuka nini kwa tamasha kama hili enzi zenu? Ni moment gani ambayo unaikumbuka hasa? Ndo mabalaa nilikuwa nafanyaga. Ndo mabalaa. Kujaza watu, ujue ujipange, uwe mtu wa Mungu, ndio utajaza. Kwa hiyo dogo yuko vizuri. Nimefurahi sana kwa sababu ni mdogo, anawapa exposure watoto wadogo wanakuja sasa hivi. Jembe langu hapo wajai, utaona soon as possible we are coming again. Sasa cycle, mzee wa mapokopoko na manjari, nakuja na mambo yangu mazuri. Lakini leo nimefurahi sababu amenikumbusha kitu cha zamani sana. Wakati niko mdogo hivi. Amekumbusha nini? Kujaza watu. Amefanya kitu kizuri sana. Na kipindi chenu mnafanya muziki, mlikuwa mnafanya muziki ambao unaishi, lakini sasa hivi baadhi ya wasanii wamekuwa wakianguka katika muziki wa kigeni, wengine wanaondoka kwenye amapiano. Kama wewe mkongwe, unalipi la kuzungumza kuhusiana na baadhi ya wasanii kuimba ngoma za wenzetu? Ukizungumzia piano ni muziki ambao South Africa si kama Tanzania, kwa sababu Tanzania hapa ukiangalia South Africa ni muziki ambao sisi tunaupenda kusoma kweli. Kwa hiyo mapiano ni muziki ambao uko worldwide kama hip hop nini, lakini mapiano ni muziki mzuri kwa sababu moja au nyingine. Ni sasa unavyoona kama kina Bwax wanavyoimba, yani ni muziki mzuri, lakini waangalie wanaandika nini, inafundisha au inadropisha. Lakini mimi napenda mapiano kwa sababu Afrika mzee, ogopa sana Afrika kwa sababu worldwide, dunia nzima ndio muziki yao. Kwa hiyo nafurahi na waona wadogo zangu wanaimba vizuri yani. Lakini kuna baadhi hata nikiwa ghetto nini nafurahi kweli, ona kweli. Sasa tuko vizuri. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wenzetu wa South Africa hawagongi ngoma zetu kabisa kule kwao. Lakini sisi tunaonekana tunawasupport. Unaona hisi ni sahihi? Hapana, kwa sababu ukisema South Africa tu support, huo ni uongo. Kwa sababu usisema South Africa, ina maana ni Tanzania, Kenya, Uganda na sehemu zingine, sio? So ndio maana mimi nimechukua tunzo channel O. Nilipataje? Nikiwa Mtanzania wa kwanza kuipata tunzo channel O, nimeipataje? Kwa hiyo ni mfumo ambao hao watu wanaongea tu kutokana na digitality. Digital ni mfumo mzuri sana, lakini kuna vitu vingine hawavijui. Ushanelewa? Mimi nimepataje hiyo tunzo ya channel O kama sio South Africa? Lakini kipindi hicho ulikuwa wimbi muziki wa mapiano na uliweza kupata tuzo. Mimi nilikuwa naimba kwaito, na kwaito hiyo imetoka South Africa hiyo. Nimechukua tunzo. Besela liko nyumbani, sio? Tunzo yangu ukibeba hivi kwanza ni nzito sana kama jiwe hivi. Hatari. Wapi? Niache bana. Nature kuna kipindi niliona maneno ya watu au kuna comments pia niliziona za watu zikisema kuwa Nature anadharauliwa na wasanii wa kizazi kipya hawa sasa hivi. Hiyo imekaje? Hiyo ipo. Lakini kwa sababu ya management. Sasa hivi unajua digitality ipo katika sekta nyingine. Ina maana sasa hivi yani management, kila mtu anaangalia management yake. Kwa hiyo nataka nifanye na Juma. Yeye msanii anaweza akataka kufanya na Juma lakini akakataliwa. Ushaelewa? Kwa sababu ya management. Hatuwezi kukataa management. Ukiwa na management ambayo inajitambua utakataa. Lakini at the end of the picture tutafanya tu.
tutaenda taratibu, ni mfumo. Ni wasanii gani ambao Juma Nature aliwatafuta labda uongozi wako? Mimi sizungumzii msanii hapa, nazungumzia wasanii, lakini siwezi kuwataja majina kwa sababu wadogo zangu. Nikisema mimi mdomo wangu kidogo, nikisema naaminiwa sana, wanaweza kagaili wasiwasupport. Sasa siwezi kusema, lakini wenyewe wakiangalia kwenye mitandao yenu hiyo, vingamuzi vyenu hivyo, wanakuwa najua Juma kaongea hivi na hivi. Sawa, najua kwa sababu walipofika ni sehemu nzuri. Siwezi kuongea ovyo, sitaki kuongea ovyo ovyo, lakini wenyewe wakijua nyumbani wanapajua, sio haja tu. Hiyo inakupa picha gani kwa watu ambao waliwatangulia kimuziki? Wajifunze kwa watu ambao nimewatangulia, wajifunze game ilivyo, inahitaji uvumilivu na kumtanguliza Mungu, afu ujali washabiki wako, basi umemaliza game. Umezungumzia swala la management Juma, na mwanzo ulikuwa una managementiwa na Mkubwa Fela, na sasa hivi Mkubwa Fela yuko karibu sana na management ya Wasafi. Hakuna lolote labda ujao kukaa na Mkubwa ukamwambia kwamba Mkubwa bwana, mimi nataka collab bwana kule upande wa pili? Mimi siwezi kuongea mambo ya collab. Collab watoto wanataka nifuate mimi Mkubwa mzee. Nyie wakati mimi nafanya hivi vitu kama mnavyoviona, yani sisemaje, yani nashinda kuongea wanangu. Najua mlikuwa mko chuo mnasoma, so mimi nimefanya mengi sana mzee, hapo sitaki kuongea sana, lakini najua mmelizika na haya ninaongea. Kabla hujamaliza tugusie kidogo kwenye swala la tuzo. Umezungumzia tuzo yako ya Channel O. Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao walipata bahati ya kuwa nominated kwa tuzo za BET, lakini finally hakupata ile tuzo. Nadhani kwa nini wasanii wa Bongo sasa hivi wanafeli kupata zile tuzo kubwa ambazo zinatolewa? Nafikiri unajua Mungu anapanga ya kwake na wewe unapanga ya kwako. Kwa hiyo ukiona jambo limetokea, mtu ameenda international level, yani Mungu ndo alipanga uende international level kujitanguliza. Ina maana wakizidi kukaza, ipo siku watapata tunzo nzuri zaidi, na sisi tunaweza Bongo tukatisha, kwa sababu umemtanguliza Mungu mbele. Na huwezi kupata tunzo kindezi, hauwezi kupata tunzo kindezi. Samani, nimeongea lugha ya kibongo. Nasema lugha ya kitemeke ya Uswahilini. Lakini wapambane, wafanye vizuri, wasikate tamaa, afu wajitambue, wajue Mungu yupo. Wamtangulize Mungu mbele, na imani kabisa watazidi kuendelea vizuri, na vizazi vinavyokuja vitajua nini kinachoendelea katika game. Kwa sababu bila sisi kufanya vizuri hawawezi. Lazima tufanye vizuri ili kufundisha vizazi vijavyo, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda wanakuja wasanii wengine wapya wadogo, wengine wananiita mimi babu labda. Hiyo ni true story. Wao wakikaza, wakiwa wanajua majukumu yao, wakiendeleza majukumu yao vizuri, wasibweteke. Wasipobweteka, kila siku hapa tunapata tunzo, kila siku matunzo tu. Natisha baba la baba. Hivi sana Nature, zamani mlikuwa mnatumia kiki kuweza kuboost muziki wenu ufike mbali? Kiki maana yake nini? Trending stories zile. Hii sasa hivi ni digital, lakini zamani ilikuwa hakuna, unaingia front unafanya. Sawa. Lakini kwa sasa hivi unaweza kutumia digitali. Na ndio maana sasa hivi unaona una TV nyingi kama hapa mnavyonioje. TV ziko nyingi sana. Online. Hata mimi naweza nikiamua nakuwa na online yangu, umeshanielewa? Lakini je, ina mfumo gani? Inafundisha, inaelimisha, inatengeneza au inabomoa? Lakini inayotengeneza ndio dili, kwa sababu kuna watoto wengi sana wanatoka chuo. Sasa hivi huwezi kusema mimi naenda kituo fulani, hapana. Sasa hivi kuna digital sector ambayo imekuja sasa hivi, ambayo online ndio sekta muhimu sana ya faster. Unaweza kutengeneza hata mchele, maisha yakaendelea, watu wanaendelea kushangoeka kama sasa hivi unavyoona. Bila digital tusingefika. Ni hivyo tu babu. Kipindi chako Nature, wewe ndio ulikuwa msanii wa mwisho kufunga show. Sawa mzee wangu. Kipindi chako wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho, ulikuwa unafunga show, na ulikuwa ukifunga show unaliamsha vibe kinoma noma. Na this time Diamond Platinum ndo msanii ambaye huwa anafunga show. Unalipi la kumshauri kwenye muziki wake na maisha yake kwa ujumla? Mimi nadhani ile swali nimalirudia. Nilishakwambia toka mwanzo. Hapo unarudia tu.
Kaedit, nenda kaedit. Juma Nature ni moja ya sanii ambao ana represent mtaa na umekuwa ukifanya vizuri sana tangu kipindi kile. Nataka ushare na mimi experience kwa kipindi kile, mziki wa kipindi kile. Ulishawahi kwenda kuroga labda ili ufanye vizuri na nini? Mimi nafanya tu. Mimi ndo nilivyo hivi. Ndio maana nimeitwa Kiloboto. Yaani mtu mdogo anafanya makubwa. Okay. Yeah. Kwa kuvunja nazi ilikuwa ni kawaida tu. Sina muda huo. Mimi muda wa kijinga sina. Mimi nafanya mzee. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu mpaka aliponifikisha. Usinichukulie boya mzee. Wewe nifanye chochote unachokitaka. Unaumia mwenyewe. Sina muda. Mimi nafanya. Haujawahi kukaa katika maisha yako ukawahi labda kufikiria kwamba ile connection ya zamani ya wanaume halisi irudi tena? Ipo kwa sababu sisi tunafanya mambo mengi sana mzee, tena makubwa kuliko hata muziki. Mimi nimekuja kumsupport Dogo tu, nimekuja kumsupport tu, lakini mambo yangu hata mwenyewe inawezekana hayawezi kwa sababu mdogo. Mimi nishafanya mengi sana mzee, baba najua, naelewa muziki. Ngoja unione hapo juu. Sana big time kwa Thank you my blood. Sanecha una mambo mengi kwenye kuvaa bwana. Yaani unavaa simple, hebu mulike kwanza. Anavaa simple sana Sanecha bwana. Si unaona? Sio amenyuka bwana. Hongera sana bwana. Una mambo mengi kwenye kuvaa. No problem. Sio kuna kuvaa. Nikiamua naweza. Sema ndo nilivyo babu. Nizoee. Wana enjoy Sanecha. No problem. Afanye show sasa. Ndo zetu. Lakini Sanecha kuna za chini zinasema kwamba unakuja na EP yako. Hii imekaaje mzee wangu? Yeah, EP yangu inatisha sana. Sitaki kuongea sana. Nitawaita waandishi wa habari tukae pamoja mkaona ni nini nataka kufanya. EP itakuwa na nyimbo ngapi? Ni shida. Ngapi? Ni shida. Huu sio wakati rasmi. Korabo kutoka nchi jirani. Jamani, ni shida. Tufiatulie surprise hiyo bwana sana. Siwezi kutoa kwa sababu hii itakuwa exclusive. Sitaki kuongea sasa hivi. Ya EP kutoka Exclusive inakuja. Kwa ajili yenu tu. Mkae tuchukue mbuzi tumchane na waandishi wa habari tufly. Alafu uone balaa. Hivi Nature kipindi